Kajiado County, Kenya Red Cross wanatafuta. County admin ama accounting officer. County admin ama accounting officer 1. Ufanye kazi Kajiado. So kuko na degree in account ama finance na uko na CPA level 4. Alright? Ushaifanya volunteer na Kenya Red Cross, added advantage. Ama uko na experience kufanya kazi na Kenya Red Cross, added advantage pia. Unafaa utume CV yako wapi? Kajiado branch. Hii ni email Kajiado branch at red cross unamaliza na .or.ke. Sawa? Kajiado branch at red cross .or mwisho ni .ke.